So you need to end. Just for the respect of the family and the friends. Hello. Ulifunga nyumba lakini. Okay, so kuna mtu mwingine amekuja huko sasa hivi. Ah, sawa. Muchi alikuwa Malindi, but ameniambia anakuja anakuja leo usiku. Okay. So acha tuende tuone kwanza. The grandmother, imagine, amekata hizi kuja huku. So, ameniambia tu nikuje niangalie kwanza. I confirm for her. Then, niende huko kwake saa hii. So, it means that lazima niende kwake tu, like, tu kutoka hapa kwa Mortuary. Ako Githunguri. Yeah, because now she's too bad. She's too bad. Hata tuwezi fanya mimi. Hawezi kuja huko saa hii. So the thing is, so they have, the family has to come first, ndio identify mwili kwanza, ndio wa admit, ndio wafanye anything else. Okay, and I'm sure you. Mimi naitwa Cindy. Nilisikia Chira amekufa. Nilikuwa nimeingia WhatsApp saa 9. Nikasikia Chira amekufa. Kuingia kwa live ya mali safi, nikasema nikaona ni ukweli. So tumepewa direction na Abdu, tumekuja mpaka City Mortuary. Ndio tunaenda kumuona. Yeah. Chira alikuwa nani kwako? Chira was my friend. My TikTok friend. Yes. Naweza kumbuka the last time ulikuwa na conversation naye. Conversation like
tumeongea na yeye 2 days ago. Yeah. So nimeshtuka kifo yake, imenishtua sana. Yeah. Na pengine penye mliongea Chira alikuwaje? Alikuwa tu sawa. Mm-hmm. Hakuwa hata na dalili ya kifo. Mm-hmm. Alikuwa sawa. Hata nimeshtuka hiyo kifo yake. Mm-hmm. Yeah. Na imekuwa affect vipi bado kumuona? Bado sijaamini hadi nimuone. Yeah, nikimuona nitaamini. Yeah. Maybe Cindy unajua any close ya relative wa Chira, kwa sababu anasema kuna mwenye amekuja any relative. Sijui relative zake. I'm just a friend to him. Yeah. If you have any maybe last memories, kitu ambacho kiliwa kinakuvutia na Chira wakati ambapo ulikuwa unasikia jina lake likitajwa na mtu? Chira was just a vibe. Alikuwa tu friend wangu tu. Yeah. Sawa. Don't back me at the camera. This is an instant. Eh, unasema mask. Kujeni wasaekeni rakaraka tuanze tuzinyuma kuchuti hapa.